hali na magari Pauline Sheghu mwenyewe amevaa chui, ameniambia hii ni ya Red Devils. Pauline, vipi lakini? Sina neno kakaangu, vipi? Tafurahi bwana, umetuleta wana habari huku Mombasa. Asante. Pamoja bidi imeanza kasi. Ndio hivyo. Na hata hii video angetamani sana Sadiki Shabani awe hapa, lakini kwa vile India ana record inabidi aheshimu itifaki ya kasi. Kweli kabisa, sisi kuja kwenu hapa ni muhimu sana. Ni washikadau wale wa maana sana. Especially mambo na AFCON size. Tunataka nyinyi muipigie ngoma kabisa, muipigie kelele. Na Kenya wajue kwamba AFCON imefika na iko nyumbani. Na hiyo safari unaionaje? Wamekuja wageni kutoka TZ, Uganda, nini? Safari inaenda vizuri? Inaenda vizuri. Uliona jana ushirikiano ambao tuko nao kwa pamoja. Tumeshikamana na sasa tuko tayari kutimiza hilo lengo. Tulipatiwa wadhifa huo, lazima tuutimize. Na kwa manufaa kwa ushirikiano wa viongozi wetu, rais wetu watatu. Rais William Ruto, Mama Suluhu na pamoja na Yoweri Museveni. Mamushwari. Mpe Sadiki habari njema. Manuel leo inapiga Galatasaray mangapi? Ah, Manuel leo tunawachapa mabao matano kwa nunge. Ah, wacha mchezo. Ndio hivyo. Nani atafunga? Ile Manuel sasa hizi naweza piga zaidi ya watatu. Kwangu ni lazima watashinda. Oh, watashinda. Sasa sema ni ngapi eti mabao matano? Hiyo tu ni kutania. Lakini watashinda. Tutashinda. Sadiki umeona hii pamoja AFCON 2027. Umeona? Sipia ni kupa. Pia mimi nayo. Umeni ambush. Sadiki wapi yako? Ndio. Eh, Sadiki. Ndio hiyo. Ninyi ndio toa maana sana. Maandishi ya habari unajua si natoa bomba moja. Au sio? Ndio hivyo. Ali. Fanta.